umeyafanya hapa? Mwanangu sio mimi. Ujauzito mke wangu umeharibika. Ni mimi. Mama kwa nini tunawangiwa kila siku? Stop. Pale yule mzee anaishi, anakula, kila kitu anafanya pale. Wewe sio mama yangu. Nimekuzaa mwenyewe miezi 9 tumboni. Leo hii unanikana mwanangu. Narudia kusema wewe sio mama yangu. Nisaidie. Wewe niache. Baba mkwe. Hiyo ya kukosa. Mgonjwa gani? Mgonjwa gani? Mgonjwa ni hospitali. Mgonjwa sio hapa. Baba wewe ni mama yangu. Aro, hauna mama kama dizani. Mama yako hawezi kulingana na mama. Mama gani mweusi kiasi? Hivi ni gani gani? Niangalie mimi na wewe. Tunafanana. Wewe una rangi na mimi na rangi. Mbona? Wewe. Mimi ni Baba mkwe. Hiyo ya kukosa. Mmenishika tena uchawi mwanangu. Mama. Mmenishika tena uchawi nini? Mwana nikatata mama pema mno. Juma. Juma mama. Mama Juma. Juma nimemuua mama. Sikiza wewe ni ndugu yangu sawa na siwezi kukuacha kiasi hiki. Hebu fikiria Musetafa. Mbona baba? Yuko anaongea na mke wake Musetafa. Anashika uchawi ni? Baba. Bas, sawa. Baba mkwe. Hiyo ya kukosa.